yako ni nini? Ni nini? So, mbarikiwa na Mungu na talanta ya kuchora. Eh? Mbarikiwa na Mungu na talanta ya kuchora. Si ukanichora? Hey, hebu kaa tuone zote mbili. Unachora na kalamu gani? Si pensu? Hey, natumia pencil colors. Sasa una uko kilasi gapi? Sasa niko second year. Second year ya hii kazi? Niko campus. No, nasomea kwa singine. Unasomea nini? Hii umetoa wapi? Hii ni talent. Eh? Talent. Talent. Yeah. Unaweza kuchora huyu? Eh. Yeah. Lini? Kila mtu naweza. Unataka karamu ama nini? Any resources. No, nasema saa hizi ndio umchore. Eh. Unamtaka yeye ama picha yake? Picha yake. Umtoe hapo, umlete hapa. Eh. Sasa ulinichora nini? Nilichora last year. Last year? Yeah. Unakaa wapi? Umetoka Muranga. Muranga? Yeah. Umenichorea Muranga? Yeah. Oh. Watu wa Muranga, mnaona niko huko? Muranga. Eh. Sasa hizi moja ni pesa gapi? Sijai uza, but you can promote. Ni promote na 105. Hiyo ni kiasi. Eh? Hiyo ni kiasi. Ati? Hiyo ni kiasi. Elfu biri biri. Hiyo itakuwa sawa. Wakikoyo. Gai, wakikoyo. Hiyo ni gapi? Hizi ni... Eh? Tano. Ni? Tano. Tatu? Tano. Five. Five? Yeah. Six. Six. Seven. Seven. Eight. Eight. Nine. Ten. Ah, eh. Iyo ni kumpatia spiritual support. Sababu ni kijana mdogo, aendeleze hiyo. Halo. You see now, you can see who is inside. Ametokezea. Hivyo divyo nanyi nawaambia, nani yuko ndani yako? Kama wewe una kazi ya Mungu, basi ionekane kwa matendo. Eh, ukuje na mtu, ukuje na mwingine, ukuje na mwingine mpaka tuseme haya, huyu ni mimi. Kanisani kwetu nilipeleka watu mpaka wakati wa ushuhuda, pasa akiita wageni, nauliza jina yako ni nani? Mimi naitwa fulani, nimekokea pale, niliopewa na huyu pasta. Sasa mimi naitwa pasta na kanisani mimi si pasta. Ikabidi wazee wa kanisa wakamwambia pasta, mimi nitageuza kanisa, maana nilimkuta na 50, nikakuja na watu 70. Akaniandikia barua, nitaikumbuka, niko nayo nyumbani. Kutoka leo wewe si mshirika wetu, for no reason. Ndio nikaenda kufungua yangu, sababu watu wangu waliongezeka. So if you want to know who you are, let your seed, let your fruit. Mti mzuri huwezi kuzaa matunda mabaya. Kwa nini mnasaa umaskini? Why? Because you have it. Mko na agreement